Hatimaye tena tunakwenda kuianza sehemu hii hapa tena, ikiwa ni kwa wakati mwingine tena tunakutana na single moja matata ya ukweli ambayo inakwenda kwa jina la Bad Worldy. Bad Worldy. Ah, usikose vigongo kama hivi mzee. Kutoka ndani ya PK Production Materials. Picha hii ni picha moja ya ajabu sana. Leo kuna dogo mmoja alikuwa anatolewa mbaru na kikosi fulani cha magangsta, majangili fulani. Walikuwa na bunduki mzee, wanapiga risasi za hatari. Sasa wakati wanafanya hivyo, ghafla kulikuwa kuna kiumbe kisichoeleweka cha ajabu sana, nacho kilikuwa kinaonekana kinaleta vumbi la hatari katika sehemu ya jangwa. Dogo huyu ikabidi aweze kupaki pikipiki chake pembeni ambacho kilikuwa kinafukuzwa na hawa jamaa. Huku nako kuna wananchi ambao walikuwa hapa na wako na kiongozi wao. Hao wananchi walikuwa naona kile kilichokuwa kinatokea. Walikuwa naona ucha ile anapiga risasi, anakosokoso risasi namna hii. Akawa mpishana na kile kiumbe ambacho kilikuwa kinasababisha vumbi la ajabu sana. Wakati wale walikuwa wanamfukuzia uchali, wao walikuwa nakuja nyuma yake namna hiyo. Wanapiga risasi wanamkosakosa bwana mdogo. Bahati mbaya akawa ameangukia upande wa pili wa kisugucha vumbi kile. Maana ni jangwani. Sasa katikati ya kile kiumbe kilichokuwa kinaonekana, wakatokea watu wawili ambao kama watu hao wametokea sehemu nyingine. Ulizani kina nani? Tatang. Ambaye anafanya nini? Ambaye tunamtafuta mtu. Ah, jamaa kaona hii ni afadhali sasa. Eh? Hii inatosha. Manake hata Mungu kanisaidia. Yeah? Jingo anamfukuzia dachali. Maisha mengine, maisha mengine. Ghafla hawa jamaa ndio waliotokea. Pigo chuma namna. Ngoja ngoja. Bwana akamsukuma mwenzake pembeni kwa sababu risasi ndo zilikuwa zinakuja namna hizo. Pigo chuma zinakuja namna hiyo. Hawa watu sijui wametoka katika dunia aina gani, lakini cheki ujomba kadaka risasi namna hiyo. Alafu zile risasi zingine moja kwa moja zinaenda kwa huyu ndugu yake. Pigo risasi mwenzake ase. Oh, ase. Huyu kumbuka si binadamu wa kawaida kiasi fulani. Dogo akashangaa zile risasi hazijampiga yeye, na maana kuna mtu kapigwa risasi. Sasa huyu jamaa anakuja, unaambiwa anakuja namna hiyo kwa kasi ya ajabu. Maskini ya Mungu. Hawa jamaa mbona wataipenda? Watajuta kupiga risasi. Sir. Chuma valia namna hiyo. Baba la baba. Sir. Dogo anaona anasema, "Wa, kwa sababu hiyo. Mungu wangu. Ana nguvu kuliko. Wekwa mpole. Kambe mpuuzi anataka kufanya kitu gani huyu? Sir. Alikutanishwa naye. Kaangukia pembeni ule bwana mdogo ambaye alikuwa anamfukuzia. Jamaa anakuja kumwangalia ndugu yake, sana muita brother. Bro. Sasa huyu bwana mdogo yeye akasogea paka pale. Akasogelea paka pale ambapo huyu mtu alikuwepo, lakini inabidi awe makini. Kachukua kisu. Anamguza, "Hey, hey, hey, nenda, nenda." Aha. Huyu kumbe hajielewi hapa alipo. Akagundua kwamba mtu hayuko sawa. Kamguza tena. Atakuwa mikufa au? Kamsachi. Kuna Chali yako akatoka pale. Ghafla akashangaa, mwamba kaibuka. Anamcheke. Nasema hivi. Alikimbia maana yule jamaa alivyoibukia, alibukia kwenye mchanga akakamata. Changa msiniue jamani, msaada. Msiniue. Anafika mbele akutana na jamaa. Mama yangu, unaniona. Kambe wewe. Mungu. Nimepita ile mbati mbaya tu yake Mungu sikudanganye. Bado imeshe. Kuna mtu alikuwa anataka kuniua. Shala bagre. Uchi. Wacha mdomo wako. Kelele kama zote yani. Unusha. Ni fagrewa. Wewe unafanya nini? Ni bushawa. Kuna kitu nataka nikwambie. Ina maana uniui? Ah, kumbe unaniogopesha bure tu. Aleta kofi yangu sasa. Nakuuliza, "Languzo ni wapi?" Lang akambele, "Brother mimi ucheki ndugu yake." Yule kule. Ndugu yangu ameumia. Ah, nimekuelewa sasa.
amchukue mpeleke sehemu ambapo ndugu yake atapata msaada. Maana wao si watu wa kawaida. Huku pande pili. Anasema baba tumesubiri miaka 3000 tukiwa tumetulia tu. Sasa mimi nataka nikwambie nitawakamata wapata na tutamwamsha yule mtoto kwa damu yake. Na baada ya hapo tutakufanya baba uwe hai tena. Manake wewe ni moyo wangu na wewe ni mfalme wa milele ambaye amelala hapa. Basi binti anaitwa Arona. Huyu binti ambaye anamuita Arona. Kufa. Anasema haya. Sawa, safari ianze. Huku chalea kwa anasema taratibu wese. Tunafika sio muda. Hawa anasema kwamba kuna mtu anahitaji kumpata. Anatakiwa patikane haraka sana. Binti ambaye anaitwa Arona anaondoka katika sehemu ile kwa ajili ya kwenda kumpata huyo mtu pamoja na wale aliokuwa akiwahitaji wapatikane. Hawa viumbe wawili ama binadamu wasiokuwa kawaida wawili pamoja na yule kijana wakaja paka huko. Huko watu wanamuinamia Arona namna hiyo. Chali yako na kama anaye kama ameinama ili kumpa heshima Arona. Arona akapita. Watu wanaendelea na shughuli zao. Sasa huyu Mungu wangu ngoja patie kinywaji kidogo. Kae sawa. Maana hali yako inaonekana si nzuri. Gorilla. Ni mko ya bwana. Mandi yako matamu sana. Kambe Ngoja. Tianshi. Namba 7 nini? Betri au chakula? Cha. Ah. Wapi? Pesa. Ah, pesa. Pesa. Yani kwanza. Yaani kitu cha kubadilishana chakula. Ukitoa pesa unapewa chakula. Sio ameshafika mjini huku. Sasa huku kuna watu ambao pia si wa kawaida sana. Hichi ndio kitu ambacho wanafanya. Wakikuta mizoga wanakula. Wakikuta watu ambao wamekufa wanakula. Sasa wakina Arona wakaja paka huku. Watu wakamuona Arona. Wakatulia. Kwa Arona hawezi kufanya kitu chochote. Huyo niletea hapo huyo. Huyo. Sasa. Sogea kule huyo. Sasa anakachukua kale kadogo maskini ya Mungu. Sasa. Twende. Hao wengine watafanya nini? Wao si binadamu wa kawaida wanaonekana kabisa. Wanamuogopa sana Arona. Anasema huyu funge na yeye hapo huyo. Chukulio na huyo. Akafungwa huyo. Katoto wako ndo kanapandisha hasira namna hiyo. Yaani hawa ni kama mbwa. Sasa wanatumika hawa kwa ajili ya kupata ambacho Arona alikuwa anataka. Anachokitaka Arona, kuna nguvu inayotakiwa kwa ajili ya kuweza kwenda kumuamsha baba yake ambaye ni shetani mkubwa sana. Sasa kuna dogo mmoja yuko upande pili. Udogo ya kujua kitu gani ambacho kingetokea leo. Aligonga kengele. Na wananchi hapa wana shida na chakula sana. Chakula kikaonekana leo kimeletwa. Wanaonekana askari wameleta chakula. Kwa hiyo wananchi wanasogea kwa ajili ya kurushiwa chakula. Sio unapewa, unapanga mstari unapewa, hapana. Ni unarushiwa chakula namna hiyo. I say Arona yeye anasema kwamba baba yake anatakiwa kuamshwa kwa damu fulani. Iko damu inatakiwa. Hapa kuna binti mmoja anaitwa Luo. Anasema Luo hili kwa ajili yako. Ambia asante bwana. Yuko jamaa anampambania sana huyu binti ambaye anamuita Luo. Ya kwangu huyu naye anampambania Luo. Hey Luo, hii ni kwa ajili yako. Hebu niambie Vaseline tunatoka. Dada Luo, hii ni kwa ajili yako. Akambea mtulie kwanza. Kwa nini usingekunywa wewe? Akambea ah. Ba. Kampatie babu. Akambea babu atalewa. Kwa akambea dada, kwa nini hawa hujawahi kuahidi kutoka nao? Akambea unajua dating ni nini? Akambea pana. Chiche, ni kama kumpenda mtu au? Yeah. Anasema mdogo wangu. Jinsi. Kama jinsi tunavyoona hawa ni mashujaa. Mashujaa? Anasema ndio. Na wewe? Anambia mimi ni shujaa mdogo. Shujaa mdogo? Anasema ndio. Peleka hii kwa babu. Akachukua anampeleka kwa babu. Sasa. Piki yako? Au labda pengine ni inataka kula chakula kidogo kabla eh. Ngoja kwanza. Sasa suiweke chakula ile. Zhe long zhong zai na er a. Sasa. Ni wapi kambe ngoja kwanza.
ndugu yako hata kufa. Kuchisha. Wala usijali. Wewe uwe cha chini kwa bega. Hiki tu ndio kwa mafuta ndio itembee eti. Sasa ndio shida. Wewe tafute namna. Mara huyu jamaa akaamka. Ojia. Hey, kwenda hiyo. Hey! Kamgonga sasa udogo. Aya. Watu wanyanganyana chakula cha huyu dogo. Chakwangu chakwangu. Wewe toka toka toka. Ubana kabidi awasogeze. Toka hapa. Nie. Anawapiga na mabuti kabisa. Si wao. Chou yisi kani zhe 20 mai pengchi de. Ni bian xiao. Kwenda ndani huko. Hai. Oya. Huyu dogo. Anageuka huyu dogo namna hii. Ni Inabidi useme samahani kwanza. Ano wa. Alafu baada ya hapo anko anambia anko anasema eh. Jiangu ni mnyenchi. Wewe ni kipofu nini? Haya ma. Mimi chali mdogo kama hivi unawezaje kuniita anko? Mama, jiangu. Oya oya. Nyewe wote mmeona eh? Tuniombe msamaha. Anko, mimi naondoka saka na haraka ambe mleta kwanza. Wewe achie hii ya babu. Yangu ya kaboya. Bro shika hiyo. Nini hiyo? Akambia wewe kula hiyo. Sasa nitakulaje hii kitu inanukia nukia kama achia kama huwezi kula. Basa, kama utaki, oe nirudishie. Shema? Uwe dogo ni aje we. Chuu. Nini? He? Eh? Bupingde bao chao. Buyongansia wa. Akambia tena. Usionge kitu hote mtoto wewe. Wewe. Chungkanchide yanshan kani. Usiniangalie mimi kwa uruma hivu eti. Unajua mimi siwezi? Akamuita Sister Luo. Sister Luo! Sister Luo? Aya. Mara kafika. Kuna nini tena? Chua. Amebi sijala chote. Nishi. Mimi wanawe. Kuja kuyoka na kutana mtoto mrembo, mtoto surat al-mahabuba. Tutusa al-majurura. Zanda tul-makafura. Kwa kaka logwe. Ambo unasema? Unasema aje? Una. Ungea tena. Si. Au ni uchukue moyo wako ni sepe na. Oh. Jomba kachanganyo na mtoto wa kike. Hakumbika. Sasa wenye waelewe kitu wote shanga. Tinga wewe. Mzaba makofi. Nisaidie. Shusha. Kudu mba. Mba. Tinga unapigwa na mwanamke wewe. Bro nisaidie eti. Mea. Sawa. Mwalimu alisema kwa mwalimu mwanamke apigwi. Sita kwenda wapi wewe. Binti wakati na mvuto hivi. Kuna alama aliona katika shingo ya uchali. Sau sau. Hawezi kuwacha nguo yake hiyo. Binti akamrudishia. Vizuri tu. Ana sababu. Tashusha. Kamcheki na huyu. Akambia wewe umeumia. Ni jinsi. Anamtukana akambia mjinga nini wewe? Akamganzanchonrenashi. Akambia hiyo kitu haitakiwi kubaki. Tuanze. Nifuate. Ah. Eh? Kwa sababu gani akambia wewe? Ni. Uy, mara ghafla. Akashangaa kuna watu wanafika pale. Akambia sasa tubiri uone. Wakapita hao. Wanapita na mnaangalia. Arona akapita na kile alichokuwa anakitaka ni kwa ajili ya kumsaidia baba yake. Bwana mkubwa ambaye binti ambaye anamuita Arona anahitaji kumsaidia baba yake. Nenda kamtafute. Angalia hicho kitu ambacho kilitokea. Shufu. Nenda nimkamtafute mwalimu. Hao wenyewe walitumwaga na mwalimu wao. Huyu jamaa ndo alikuwa na yote hiyo ndoto. Mwalimu wao ndo aliyotuma. Sana kuja kushtuka na shangae. Safi. Njoo. Dunia yao ni tofauti sana hawa. Bro, bro. Cheki Yo. Hamna alama. Hey. Yo, ni lao zhen shi hua. Daktari mzuri sana kambe. Hey. Shi ya. Yuko yuko ate kwa yuko yese. Daktari mzuri sana. Shi ya. Hey. Ya. Hey, hey, hey. Tawa. Mzee anamtapikia. Ha? Huyu mzee ana shida gani huyu? Mbona atapika? Wujido. Wewe ni shida wewe. Hamer me fry tu. Wewe nini? Nigemegemea hapa kimandazi. Binti akamletea hii. Chivala. Jeku. Chivala. Twende tukale. Haya sawa. Muda wa kula jamani. Hey. Hey, hey, hey. Wewe. Ni mkaji mayo. Umekaona katoto aka. Mtoto. Kichwa chake. Chidonge sha ya. Wewe ni kitu gani unafurahia sasa? Sio mimi. Eh? Ha? Ha? Ah. Jele一个, zaijen俩. Jele. Chukua moja, chukua mbili. Baada ya kuchukua tatu utapata sheria. Haya sasa. Wakina Arona sasa.
watu wanaogopeka na wananyanyasa wananchi kupita maelezo katika maeneo haya. Sasa kuna kitu kinatakiwa. Anasema nitafutieni. Kimbia haraka, umeingia katika kijiji. Kuna kitu wanataka. Wananchi hapa wanapata tabu sana. Wanatumia wale viumbe wa ajabu. Ndifa. Akambia data ngiko wapi? Iko sehemu nzuri. Yumanto, Mianqiao, Nifan, Shouji, yuqishi nige zhuza. Yamana elezea vitu vyake. Tunajua mahali walipotoka hao dunia nyingine. Nimshu. Na wana nguvu za kitofauti sana. Nimlai chuli. Kwa nasema yuna wanda tangu ni sehemu nzuri sana. Nasema mimi na ndugu yangu tunamchakato. Kuna mtu anatakiwa tumpate. Kambe nani? Chali flani, kambe chali flani. Ni hama. Si, yuko ni mzuri eh? Yaani ni amazing that wala nikwambie pia. Alafu Shisho. Eti bro. Shuntu nangli behoji. Akambia atakapokuwa na nguvu chali. Mm. Hakuna mtu yote katika dunia atakayemgusa. Ha. Mijingzhimen. Anasema kwamba kuna door of secret ambayo ipo. Kama ni kitu gani unaongelea wewe? Arwe shoshu na. Dao shi shaza ya. Sasa kwa nini ni wajinga? Kwa nini tusiende kumuibia wewe mtu ya door of secret? Wachu nyanya. Nafanyaje? Nafanyaje nini? Aisha. Oya mtoto mzuri. Tuwe pamoja basi, au? Dogo akasepa zake. Sasa hawa kuna kitu wanatafuta wanaambiwa ni wakali balaa mno. Na haka kadogo haka ndo kana nguvu. Kakao kameona kitu. Jamaa kabidi angalie huyu dogo anafanya nini? Huyu kiumbe anafanya hivyo nini? Wakati wote aliangu alikuwa anatoka huko samdingi kalala. Sasa anafungua ili ajue kilichoko ndani ni kitu gani. Akuta huyu mmoja ni buda, akaichukua hii, akaficha mfukoni. Mwizi huyo akafunua kingine nini kiko ndani. Akakuta kuna hii kitu hii. Rekodi ambayo jamalizika ambayo tulia. Akaicheki hiyo. Ni kama na mani. Chukua zote, chukua moja, chukua mbili ya tatu, kuna sheria. Babu akaendelea kulala kama hii. Mzee hata ulali vizuri. Aniogopesha kweli kweli. Akachukua alichokichukua kaiba. Amesema ni unfinished record. Ni nini hiyo? Ni kitabu. Akambea kitabu gani? Ebu kula kwanza. Akambea sijui hata nini kula. Lakini huyu ni ndugu yangu. Kusudio letu la kuja huku na Chali tumekuja kumuona. Huyo Chali ana magic path. Kumpata huyo Chali tu peke yake ndio tutaweza kuleta amani katika hii dunia. Na tulitakiwa tumpeleke kule katika dunia ambayo anapatikana. Akambea tusije tukafanya upuuzi wote tena. Lakini sasa kumbuka mchakato wao unaendelea. Huyu mtoto ambaye ni yani katika wale viumbe, huyu akaja paka hapa. Hapa alipofika Arona akasogea. Ana nguvu. Punja pale. Wanazama ndichi sasa. Yes. Wakaingia paka ndani. Wanachokitaka hawa viumbe peke yao ndio wanaweza wakawaeleza. Sasa unapofika hapa unakuta mtu huyu amekufa kitambo inaonekana. Sasa mpa adhabu kwanza huyu. Pewa kweli kweli kichapo. Inaonekana wameleta information sio. Pateni kipande. Anakaangalia maskini ya Mungu kale katoto. Sijui amekaua maskini. Da. Uye kapewa kipande ya nyama. Hasira inaongezeka. Lakini wana kazi moja tu, kufuata masharti ya mwanamama Arona. Bad Woldi. Ndio jina la picha. Jamaa anasema mwalimu kasema kwamba huyo Chali ana alama maalum sana. Ni yeye peke yake ndio mwenye uwezo kufanya kitu chochote. Alama gani anayo? Sababu bwana akatoa ramani ambayo ina alama ambayo Chali anayo. Chuchuchu. Anasema hapa ndo Datang. Datang ni hapa? Mbona ni mlimani hapa? Hebu kuleni kwanza nyie. Binti kuna kitu aligundua. Akatoka pale. Akaenda kuchukua hii. Hii kitu ramani yake kubwa hii hapa. Hiyo Datang ni nini? Ni miao zao de difang shi. Anasema hii sehemu ndo ambayo mnaitafuta, si ndio eh? Kilichobakia si ndo hichi hapa. Remains nyingine ndo hizi hapa. Wewe kwanza jao sha mingi zala.
Sasa ni itaje, ebu kwa ambe ngoja kwanza. Mabaki ndo haya. Anasema hichi ni jambo la miaka kadhaa iliyopita. Ilikuwaje? Binti akawa anaelezea hiyo miaka kadhaa iliyopita nikilitokeaga. Ambe mjui kwa nini? Kipindi hicho matatizo yalikuwa ni makubwa sana. Na yeye ndo alimwokoaga yule mtoto mdogo. Yaani ile siku watu waliuawa sana. Watu walikufa sana kwa sababu ya hicho kijiramani. Yaani kwa sababu ya hiyo issue. Na hiyo issue itakiwa ipatikane kwa sababu ikipatikana watakufa zaidi ya hapo kwa sababu kiongozi huyo ambaye ni kiongozi wa Evil Cult ataweza kuamka. Nasema mtoto na binti. Sasa kumbe ndo nyie mtoto na binti ambao walikuwa wanajua hii issue ndio hawa hapa wawili. Hata maagizo ambayo alikuwa anapewa ni kwamba kutakuwa kuna mtoto pamoja na mwanamke. Watu wote walikuwa wanapigwa alama. Binti anasema na mimi ni moja kati ya waliobaki. Maana yake ni kwamba watu wengi waliuawa katika hiyo sehemu. Sasa shetani yule atakiwa kuamka tena. Seuzi yao pia alikuwa ni mmoja hapo kati ya waliobaki. Kalikuwa ni katoto kadogo na kalikuwa kana alama. Pia baadaye bibi babu akatuchukua akatuadapt mimi na Zeus yao. Anakumbuka alikuwa mdogo sana. Babu ambaye hajawahi kupumzikaga. Alituchukua sisi akatuleta katika living seat, yani katika mji unaoishi. Kama nikufa tutafia hapa katika mji. Chali yako ya kusikia hadithi yoyote. Yes, hizi kwanza narudi huko. Kaja paka hapa. Kaika miguu juu katika sehemu moja. Nini? Yuhua ya? We. Haa? Shiga yu. Ubana kangalia. Akacheki. Bujiu shi yi zhang pizu ma? Pizu sa? Isi leza tu leza kame leza. Hayo ni kashama ni jika kao. Angalia vizuri sasa. Yeah. Weo utajua ni kitu gani kitu chenye nguvu kubwa sana. Akachunguza. Chali yako kawona. Au nitakuwa nimekosea nimeiba kitu siyo ni. Ha? Unayonaje? Kama. Oya. Pame luan zao zao za kama hana. Chwa. Mbona nje pameharibika nini? Akambe nje kuna wageni. Bujida. Unajua. Akambe. Hapana. Hasa nitajua aje bwana. Chapo chao sima. Labda pengine nsiku ya baridi leo nje. Pupupupupuji. Samani kwa kutokujua. Ichisha. Wakiwakuta watu wanawagua. Hei, mambo ya kuwana tena. Chihau. Tano paka saba. Kingine. Akatoa. Kwa mtu alioko hapa anakigumizi. Kama tasbih ile. Ni mata. Ahe bana, njoo taratibu bana. Taratibu. Watu ambao walikuwa wanaletwa huku. Chali yako ikabidi afiche sura yake. Ah. Fa zhen zhe ge dongxi he zhe liang ge ren, li ke tongzhi wo men. Fang xin, man zao. Ah, sawa. Ahe bana. Msijali. Wakaondoka zao. Ah, afadhali. Ah. Ubana kawa anajaribu kuchunguza kilichoko pale. Ni ke tongxi. Hebu angalia viwili pamoja na hii. Kambia sawa basi mkubwa. Bwana mkubwa kaondoka pale. Chali yako akawa ndo amebakia pale. Sasa anajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kitatokea wakati huo. Jomba kawa anapima. Wewe wakati anapima, chali yako anavutia kasi ataiba nini? Ni mwizi kinyama. Mara yeye, ngoja. Mjo. Kachukua vitu vyake. Ushika chihao yeye bum. Sijui 7, sijui 5 haiwezekani. Rudi. Onya. Wewe umechoka au? Una dawa kama pa. Kachukua kasepa zake yule. Sasa jamaa kabidi angalie vitu vyake pale. Sasa angalia hii. Kilicholetwa pale kulikuwa kuna alama hii ambayo iko hapa. Anacheki alama. Huyu bwana mdogo ana hiyo alama shingoni. Ai wachu. Sasa ni. Dogo anaficha alama yake hiyo. Akionekana na hiyo alama ni balaa. Mbele. Akaona hawa viumbe, akajua viumbe ni hatari, itakuwa hatari kwake. Kabidi akimbia sasa, kuna chali mmoja alikuwa anakojoa hapa. Ngoja. Chali yako anakojoa. Wale wakapita wale. Jomba akajificha. Angalia ni kule. Sawa. Haraka. Nyo nina. Angalia basi. Wewe unakojoa.
Kujua zako. Sasa huyu kila kinusa, ananusa anasogea huko na kule. Dogo akona, ngoja. Akarudi hapa. Sasa hapa alipojificha na kojolewa na na huyu bwana mdogo. Katali chako kana kojua. Likafika paka hapa. Kutana na akatoka alikuwa kana kojua tu. Wanamtafuta bwana mdogo ajulikani yuko wapi. Sasa upande wa pili huku sasa. Sei. Huyu anafyonza tu naambiwa nguvu. Akaambia sasa nacho kitafuta ni indolence. Akaambia sawa. Ni yeye sasa. Kuna mtu kamaona hotali ni bingo. Huyu ni mfalme wao bwana. Maisha marefu mfalme. Maisha milele mfalme. Wamwamshe mfalme. Huyo ndo kama mfalme katika hiyo sehemu naambiwa. Sasa leo kakimbia mpaka huku. Dogo anatafutwa, kaja paka hapa na funga funga. Ulienda wapi? Akaambia usijali. Haya haraka nyoa hili, haraka. Lele wame. Tuenda wapi? Akaambia mnaenda wapi? Ni shuwa ja. Sasa anaangalia namna ya kuwakimbia hao watu, maana kashaona. Yimbi manda jie jua tama. Shano soja wako hapa, askari wa vivuli wale. Haya. Tuoshe shangli shungti shangli. Akaambia nashukuru sana kuingi. Zingzing. Tunashukuru sana. Lodge ya family tunashukuru. Kwa wema wako ambao umeweza kuonyesha. Mimi nafikiri kwamba mimi na ndugu yangu itabidi tuondoke. Kambe? Subiri. Kiangli. Hawa jamaa wamekuja kwa ajili ya kutoa msaada hapa. Kutusaidia sisi. Sasa tusivunje sheria kwa ajili ya hawa shadow soldiers. Chore? Eti? Kumtafuta mtu? Kusha. Uongo huu. Uchisho. Hili ni kutegemee wewe. Mimi sitaki mambo ya ajabu ajabu. Wala ni kudanganya hili nile. Tunisa. Haiwezekani. Nimla. Kaindo. Wewe. Odoka wewe. Haya odoka wewe. Toka sasa. Kapige sabu nje kuna watu wana mtafuta. Uozo ujo uozo. Basa utaondoka kama donataka. Aleuye ya. Nataka tu. Niendele kumuangalia babu hapo. Babu. Sawa, sawa, hamna shida. Kama umesema niondoke, nitaondoka. Basi niwa wili mtu achukua hao, manake itakuwa ni benefit kwanza kwangu. Akaambia lakini wewe mbona bado unakuwa mbishi. Wewe si unawatukia hao watu unaotaka kuwaondoa kwa sababu wewe ni moja hapo kati waliobaki. Wewe pia si mtu mwenye alama na una nyumbani. Hutaki kulipa kisasi? Ana alama shingoni, ile alama ni muhimu. Ni watu ambao walipigwa chapa. Yeye alama. Yako kashangaa. Umejuaje kuhusiana hili jambo? Akaambia sasa hicho sio kitu muhimu. Kama tu ukikamatwa na hao askari watakuua kwa sababu tayari una alama katika shingo yako. Watakufuta, akaambia kunifuta. Njoo kwanza, njoo. Kwa ajili ya hao wawili hawa. Shema ren dou deng dang da. Hao wawili. Mara babu katoka huko. Babu katoka. Sasa si renmiu. Sasa hapa. Bado sasa hapo hicho. Nataka kusema mimi siogopi wala sijali kitu chochote. Hoja. Mimi nataka ni kuishi niwe hai tu. Chukua moja, chukua mbili, ya tatu sheria. Oi, tamficha, finya kabe wewe. Chukua hii ni kwa ajili yako. Nini akabwa simu lako kamata? Akachukua. Diola. Umepotea. Nini umepotea? Ile rekodi ambayo haijamalizika. Sipsi ni toda. Sema, wewe ndio umeiba. Ah, wogao ni feba. Wewe jinga nini? Acha kuongea ujinga. Binti akamsogelea. Leta. Wewe usichukue nafasi, usipande opportunity. Angalia. Kwa sababu si tia za shamoli la. Akaambia pana. Labda ameangukia katika jangwa kule. Amesema jangwani, anasema turudi. Eh, sawa. Wakati tulivyokuwa shule tuna fly. Lazima itakuwa imeanguka huko. Twendeni. Eh, twendeni. Njia hii hapa haraka tukaitafute. Jafla. Ni mlaoje kama haya? Wakashangaa askari wameshaingia hawa. Yaani hawa jamaa wameshaingia tayari. Chali yako anaongea tu pale. So hivyo. Bro, kwa na akageuza shingo. Mungwangwe. Na alivyomuoga akakimbia. Sasa akajificha huko. Hambe Shadow Brothers. Sio tatizo langu. Ni hawa. Kama mna nguvu jaribuni. Mama yangu wewe. Baba. Ni kama kimbunga hawa jamaa.
na huyu mmoja ni mshaulini ni bala. Anadanda namna hiyo afa na rushwa juu. Sasa nyie pigeni risasi kadri mnavyopiga. Hafai unaambiwa washangae hey, hey. Binti na uchaliwa niyo natoka. Chuma analia, cheki jamaa anavyozuia hizo risasi. Sasa mshaulini naye hafai. Chuma analia namna hiyo. Anakuja kaa kimvuli tu namna hiyo. Mama yangu. Sasa cheki wakiungana wawili ni balaa. Dakika ya kuhesabu yani 0.0 oh. Mzee akawaya kaenda kapigwa risasi yeye. Zingine zinalia namna hiyo. Tia namna hiyo risasi. Sasa anapewa ishara ya kumove. Ni move. Sai. Baba na baba. Bala liko hapo. Ile jerali kaondoka tu chanzo. Limeondoka. Ajabu. Final. Yani mwisho mmejitokeza eh? Mwisho umekuja. Mtoto Zeokia kapoteza fahamu. Sasa ikabidi waambiane ni kukimbia hiyo sehemu. Wakati wa mfalme wawe maeneo anasema mwisho umeshakuja. Mwisho umefika. Mwisho amekuja mwenyewe. Anasema kama dunia ikiangukia kwa shetani itakuwa upside down. Lazima tumchukue haraka sana. Hii sehemu ni hatari, tumtoe mtoto haraka sana. Basi jamaa anasema kwamba mtukue mtoto haraka sana kwa kuwa wao wako na kasi, inabidi amchukue mtoto. Akambia kubali, wewe nikubalie mimi. Binti alitaka kukataa, huyu mtoto ni muhimu sana. Wao wakamchukua mtoto wakaondoka naye. Wanasepa na mtoto. Paka binti analia maskini ya Mungu. Huyu mtoto alikuwa kama mdogo wake. Imaya za shetani sasa nasema mfalme wangu. Wale mashujaa wawili wamepatikana. Wako na ile rekodi ambayo haijamalizika. Sema najua najua. Akambe umesubiri zaidi ya miaka 3000 lakini sasa nafikiri kwamba vita yako inaenda kuisha. Na sasa unakwenda kuipata heshima. Nafikiri kuhusiana hili nafikiri kuanzia mshanjoji. Nikiongelea kuhusiana hili jambo. Sasa inabidi usisahau kwamba keji ambayo ilipatikana miaka 3000 iliyopita itakuwa chini ya mikono yetu na tutaweza kuliongoza hili taifa. Na tutaweza kuongoza hapa kwa namna ambayo tunaitaka. Anamuelezea keji ambayo ilipatikana miaka mingi iliyopita na kitu ambacho kiliwahi kutokea kikubwa sana. Dogo mmoja siku hiyo alikuwepo pale. Udogo alishangaa nguvu ya ajabu ambayo ilikuwa imetokea. Hiyo siku nguvu hii ilikuwa ni kama nguvu ya giza ambayo iliingia katika sehemu ya Shaolini. Kumbuka Shaolini ni kati ya mahekalu ambayo yana nguvu sana duniani. Anaambia nakumbuka ulinisaidia mimi kutoka katika dunia ya aina ile. Sasa leo niko katika hali kama hii. Alafu wewe pia ukanipatia paka jina ambalo liko karibu na Mungu kabisa. Sasa na kweli hasa na hapa siku zote nitakuwa mtumwa wako na nitakuwa mtumishi wako wa milele. Jamani hapa mbele ya shetani atafanya chochote ambacho shetani anakitaka. Maana tayari ameshafanya vitu vingi sana. Sasa ameshaona kuna vijana wawili ambao wako na kile kitabu ambacho ni unfinished, yani kijamalizika bado. Na yule mtoto wa kike anatakiwa, yani yule mtoto mdogo anatakiwa. Akambe mimi nina mwili lakini bado ni kimvuli. Na si tu kimvuli chako. Nachukua amri yako pia kuwakamata wale wote waliobakia katika ule mji, wale vijana watatu wenye alama shingoni. Waliobakia katika ule mji. Na nitahakikisha kwamba analeta nafsi ya kuja kukuamsha wewe. Sitaki kubaki kwa kiumbe tu kisichokuwa na nguvu yoyote. Najua. Najua kabisa kwamba nisingekuwa chochote kama sio wewe. Wewe ni master wangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Wakati huo sasa hawa ndo wanarudi huko. Wako na wale watu ambao ndo wananusa. Wanarudi ase. Mama anafika hapa nakuta watu wake wamepigwa, yani shawa. Hamna kazi tena hapa. Anaambia tayari kila kitu kimesha tolewa hapa mama. Washaondoka wale.
在。Ingia kwenye gari haraka. Shilu, huo chu shali. Nahitaji kuipata rekodi ambayo bado haijamalizika. Na nafikiri kwamba kivuli changu kitakureplace wewe na tutaiangamiza hii dunia ambayo watu wanaishi, tutaibadilisha kuwa dunia yetu ya kweli. Na Mungu pekee atakuwa ni wewe. Mungu mwenye huruma utakuwa ni wewe. Wewe utakayekuwa na maisha ya milele, mfalme wangu. Ni shetani huyo. Hasema hasira hiyo uko nayo, mfalme wangu, hasira. Sai. Weka nguvu zake za ajabu pale. Mfalme wake ana hasira, anasema, ambia kabla sijafanikiwa, naogopa nitakuacha ukae hapa kwa muda. Kwa sababu nimemwacha mwanao Lona afanye kazi kubwa. Lona atafanikisha kile ambacho anakitaka. Huyo binti wako mbishi, Rona, siku zote kwangu si kama rafiki. Anaambia kweli uko hapa, eh? Rona akawa tayari ameshafika. Wakati huyo jamaa anaongea. Na Rona ni bosi kwake. Hii ni amri kutoka kwa mfalme. Manake alionekana kuwa na wasiwasi kidogo. Naogopa labda pengine Fuchi. Kambewe ni mpumbavu kweli. Baba ananiamini mimi. Kuna shida gani kwa babangu? Akaambia amesema anataka kulala. Kwa hiyo muache atulie. Alikuwa anakusubiri wewe ufanikishe hili jambo. Rona kaona hapana. Babangu sialisha niambia kwamba wewe uruhusiwi kufanya, kambia pana. Mimi ni mtumishi bora. Na nafuata amri yake pekee. Wewe ni kivuli. Kuna kitu utakao megundua, eh? Hebu nataka nijue identity yako ya kweli ni hasa. Ipi ni ipi hasa, kwa sababu sitaki kunichanganya hapa. Lazima ufuate kile ambacho naambiwa, kambia sawa master. Nafikiri hilo. Kwa sababu nachoangalia ni kile ambacho ni cha kwangu. Anaambia hakuna chochote ambacho ni cha kwako hasa katika SM. Na kuonya leo. Acha kutaka kuleta mashindano. Kama kuna wakati mwingine ili jambo litatokea, itakuwa hatari kwako. Kambia haitatokea tena. Wala hakutakuwa na wakati mwingine, kambia haya. Sepeka. Aka sepeka. Rona amesha kuja, utaongea nini mbele ya Rona? Rona akasogea, baba yake yuko pale. Anasema baba. Sasa. Nafikiri kwamba kila kitu kitakwenda sawa baba. Anasema baba. Mwisho umerudi kwangu mimi. Na utajua kwamba ni nani katika hii dunia mtu ambaye ni mtumishi bora na mwenye uwezo, mtu ambaye anakupenda wewe zaidi. Utagundua hakuna zaidi ya mimi, Rona. Wakati kule Rona anafanya yote, huku upande pili sasa chali yangu yuko hapa. Chali ana kaudokozi fulani. Kumbuka ile unfinished anayo yeye, yeye aliiba. Babu akiwa amelala sasa. Ukichukua moja, chukua ya pili, chukua ya tatu. Ukichukua ya tatu, sheria inafuata mkondo wake. Mjinga analewa kila siku hapa na ropoka gaya wewe maneno, ngoja. Dogo. Hata ujinga wewe. Meishui na. Ai, kumbe uko umelala, eh? Wa meishui kaka. Akaambia sio kwamba vipi. Siku zote mimi nakuaga sijalala. Pole. Anjo, njojo. Eh? Njoo. Ya. Na maana usikii. Njoo hapa ukae hapa. Leo leo. Njoo uongee na huyu mzee kidogo. Wewe una shida. Ah, sasa nitaongea nini na mzee kama wewe? Naondoka zangu wewe, kabe wewe. Unataka kufanya nini? Wewe si unachokitaka sio lululuo, eh? Alivyosikia habari za lululuo kabidi arudi. Eh. Aya. Kaa sasa hapo tuonge. Mwa, kashuwa po, ha? Aya, niambie chochote, sema. Nishu. Sasa nakuuliza. Hashu kwae. Wewe ni mtu mzuri au ni mtu mbaya? Hashu kwae. Ha, mtu mzuri si mtu mbaya. Sasa labda nikuulize. Nakuuliza tena, umesema hivi? Ni ngumu sana kuwa mtu mzuri au mtu mbaya, sindio? So. Ni ngumu sana kuwa mtu mbaya. Okay, okay, sawa. Hai. Ah. Shema kwa nishuwa wa? Mimi niambia sa mzee. Iji. Kwa sababu yangu mimi. Kuncui tau. Mana mimi siku zote nimehitaji kuwa mtu wa kawaida ambaye nitatulia tu. Kote shuwa na. Huwa ita pochu. Au labda pengine niseme kwa mba. La. Hayote magumu ambaye natokea. Do dunia ilivyo tangu mwanzoni.
是报仇。kambi kwa nataka kuwa mtu mbaya. Nataka kulipa kisasi. Ni waue hao ambao wamenifanya mimi nikawa yatima. Mzee anasema safi. Nimependa hiyo. Hebu ongea tena. Si hao. Maana yake unachokitaka wewe ni kuwa katika dunia nzuri sasa, si ndio? Kwa. Hii ni mbaya. Mzee anasema ujinga. Of course hii dunia ni mbaya. Hello. Sasa kwa nini unasema hii dunia ni mbaya? Kwai da. Bushi. Mzee anasema kwa miaka mingi ambayo imekwisha kupita. Dunia hii imekuwa na vitu mbalimbali ambavyo ni vibaya. Zamani kulikuwa kuna milima na mabonde ambayo yanapitisha maji, lakini sasa hivi kumekuwa na jangwa katika ISM kwa sababu ya mambo mabaya ambayo yanafanyika katika dunia hii. Sasa kwa kuwa wewe bado uko unatembea na ujafa. Ila baadhi ya watu hawakufanikiwa kufika hapa ulipo. Sasa mzee anampa hadithi. Watu wengi ambao waliuawa, yeye aka survive pamoja na watoto watatu. Anampa hadithi kwamba pamoja na yote damu bado inamfata yeye. Yaani damu ya kumwagika. Popote anapohamia anakutana na haya matatizo kama haya. Sasa anatafuta msaada. Hem, niambie sasa, kama subiri kwanza mzee. Kumwagika kwa damu ni kitu kibaya. Kamtukana mzee kabisa. Mimi naondoka zangu. Shaija. Kila mahali unapokwenda tu, yani mpaka ubongo wangu unaumia tu. Dogo. Kila kitu katika hii dunia kiko wazi. Yani kiko empty, kiko hewa. Ebu jitafute wewe mwenyewe wa kweli. Alafu iache dunia kama dunia. Vitu viwili uvijue katika hii dunia. Kitu kizuri na kitu kibaya. Peleka ugoro huko. Na huyu mzee atakuwa anakula ugoro sana huyu. Kaja zake huku chali yangu sasa. Inaonekana kuna kitu alificha huku sasa kawa anakitafuta. Ile unfinished inaonekana ndio iko hapa. Ambia la. Hey, Mungu wangu, mzimu, mzimu. Binti zikamka. Si alisema yeye hajaiba. Umeniogopesha sana mkujaje bila hata kuniambia. No. Ambia mpuzi wewe. Hebu ona. Wewe si ndio uliiba? Ambia, sema vyote unavyotaka. Kama umeitaka chukua, haya chukua. Binti akachukua. Kama haja? Wewe. Sasa unaenda wapi? Ambia narudishia, kama kawarudishia kwa wapi? Wewe unajua walipo? Bujuda. Sijui. Ndio. Ndio, mimi najua sasa. Akamba najua unajua. Niombe sasa. Kama he, nikuombe. Wewe ngoja tu, utaniomba tu tuende. Wale viumbe sio kawaida. Uliha. Ni wao mbio. Sikutegemea kama mtoto atakuwa na nguvu kiasi hicho. Ida ta yo shimo dong. Akamba sikiliza. Na kaoso. Mfuatilie Rona na ujue ni kitu gani kimemkuta. Usiniangushe tena, sawa eh? Huyu bwana kumbe anachotaka ni utawala wa baba yake Rona. Na ni kutokumuamsha na maana baba yake na Rona. Yeye ndo anataka kuwa mfalme wa milele. Tali yangu yeye ndo ana pikipiki, kwa hiyo na maana hata kwenda mahali popote. Mshulu. Anasema na maana hawajaipata, hawajampata Weishiliung. Jomo. Akaambia yake anachotakiwa ni kufika Datang. Jomo ni mshujaa. Tukimpata Shiliu peke yake inatosha. Ndio. Labda wao watampata kambia, ndio. Sasa binti akiwa hapa kuna kitu akaona. Mbona kama wewe ngoja usije kugusa baadhi ya vitu. Akasogea chali hapo. Tulia. Sogeza hivyo. Sogeza mchanga pale. Ndiyo kagusa tu vitu ambavyo vigusiki. Kana ulume? Umaona sasa eh? Kagusa yu. Unisa ukaingia pabaya. Chujo shi nye ren buren de jiguan. Yabu shi yime yeye wa. Hicho kitu kinge kukuta nge kuwa mbaya. Saizi siju ningeenda kumjibu nini babu? Gafla! Nyuma ya bwana mdogo. Binti anamwangalia. Kambe unaangalia nini? Kuna nini wewe? Nyuma yake kuna kitu sasa chaliako ni wengi ambao angalia huko. Oho, kumbe sio nyuma tu. Wale viumbe si hawa hapa sasa. Na yeye ndo anatafutwaga siku zote. Hao! Mungu wangu. I say. Tumemkamata. Mmemkamata? Sema ndio tumemkamata. Kakamatwa chali. Na maana wewe akipatikana kuna nafasi kidogo ya kutaka kumuamsha baba yake na binti.
Hivyo walivyokuwa nasema. Sasa kuna kijana mmoja ambaye tayari kashategwa na mmoja kati ya watu wa karibu sana wa babake na binti. Aliambiwa tu wamfuatilie Rona. Rona atakapofanikiwa, jamaa anataka kufanya mapinduzi. Shadow King, ambao sijali. Una haja ya kuwa na haraka. Mwache atusafishie sehemu kwanza. Kambe sawa. Rona anawasafishia sehemu wao na Budai. Awasafishie njia maana yake. Sasa Rona anachojua ni kwamba wale watu wawili tayari wamekwisha kukamatwa, hasa wa muhimu ni huyu Chali. Huyu ndio anayetakiwa sana sana. Dogo anakuja kushtuka, anaangalia mahali alipo. Umekoko moto pale pale. Binti naye yuko pembeni hapo. No. Wamefungwa maana yake. Loto, loto, loto. Sasa inabidi amwamshe binti. Loto. Wewe. Loto, shisha, shisha, shisha. Amka basi, amka basi. Sasa nini? Amka, amka. Shisha. Sikiliza. Amka. Ya? 这是哪? Hapa ni wapi? Ah. Hapa sipajui. Atanjeje. Hii sio sehemu nzuri. Nimekamaya. Zeki. Amesa kwa nini mko hapa katika hii sehemu? Hii sio sehemu nzuri. Na yeye kakamatwa. Huyu naye kakamatwa? Ana wamekamatwa. Ameletwa tu. Wao wameletwa paka hapa afa anachekelea tu. Makaka wakubwa wawili. Hajabu na nyinyi mmekuja mkiwa mmekamatwa na hii maviumbe. Ha. 这位小朋友，你妈妈没有告诉过你啊？ Oh. 不礼貌的吗？ Mambo ya ajabu kweli kuwasumbua wengine. Sasa tulia kwanza, tulia. 他怎么了？ Ha, vipi hawa? Huyu ana shida gani mwenyewe sielewi. Lolo. Mm. Yuko hivi siku zote huyu. Tashi人不是. Mm. 虽然人也. Hao watu wanakulaga nyama za binadamu. Uchiyoli. Hawana tofauti na viumbe wabaya. Ndiyo maana. At least basi ungekuwa nakula marosi na nini na sio kuua watu. Su. Lakini wao wanasubiri watu waliokufa wanakula. Maneno haya kidogo yakawa nawaingia hao watu. Lakini hichi ni kitu cha kusema kwamba kila mtu katika dunia anataka kuishi vizuri. Sasa wao wanatumika na ndio maana mwisho wanakuwa na mwisho mbaya. Yaani wanakuwa na mwisho ambao hauko sawa. Ina maana hao ni mashetani ama? Ambe pana si mashetani. Bado wanaweza kuwa mashetani. Na wao ni some strangers flani hivi. Chochote tu. Vijiumbe tu. Alafu hawakumbuki chochote hawa. Dogo akawacheka sana hawa viumbe. Hamdoshnie. Bro, bindu. Hao wote ni kazi yao ni kutafuna tafuna tu vitu visivyokuwa na maana. Ni za kama yale, jiu shi kwa zao. Sasa hebu angalia, usigombane nao hawa. Nikao. Utakosa amani katika hii sehemu. Niangalia mimi. Sasa wakati wanaongea ongea pale, inaonekana kuna viumbe wengine wanakuja katika hiyo sehemu. Inaonekana kivuli kikubwa sana. Mungu wangu. Wakashangaa. Kaja hao na hasira. Tena huyu akiangalia hivi anaona eh, mamso yako kutosha hapa, mamsosi maana yake. Shangaa kapita huyo moja kwa moja. Wanaenda kwa huyu Chali. Chali wewe jamani. Sio hivyo jamani. Wakamchukua bwana mdogo. Ah, ni da shen, ni da ye a. Kaenda kuongea ujinga. Wacha yo parzi. Baba na zeni na miaka 80 tu. Alego. Eh, eti bro. Yo chuo yo za. Unajua mimi na wanawaheshimu. Kangozi changu ni kagumu kagumu. Utakishima bachi ali da. Anaropoka anaongea maneno mengi. Haya. Kwa hiyo hiyo da wao tana chini ya jiji yake yiga. Oh, wao sio wao tu chini ndio ren zo xiexue de shijie, sheng yi de hu luo wa. Ren ji bu xiang si a, bu xiang si a. Yu ren. Ai, tu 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 tu. Chi ta men, chi ta men, ni kan na. Ni kan na ge xiao xiexue. Maskia. Ni dem ka wale hao. Ni mito chi yomyo a. Wa tamu hao nyama yao ni tamu kupita maelezo. Ni shi shuo. Akambao nyamaza. Muacha aongee peke yake. Wa! 小七,
Mwacheni huyo. Kambe Zeokyu. Zeokyu nyamaza. Shisho, shoji. Broe. Nibangan tuwa enshi. Zeokyu atakiu kuwaho na juwe. Sige tukachelewa. Chewe, nye shishitu. Nijo fangu nega haiza. Yashu nishu za chiyo dhuwa. Anasema msiangaike na huyo mtoto mkamfanya chote. Kumbe jamana kata kama. Kabisa. Huyo mtoto ni mtamu kamleni. Eh, uchali. Simfim za isha hii. Jamani, huyu mtoto ni mdogo atakiwa kuliwa. Ni kweli kabisa. Unajua binadamu ni wazuri na mashetani huaga wana roho mbaya. Siku zote unapotaka kuwa mzuri na ueleweke, maana yake ni kwamba lazima uwe na roho ya kibinadamu. Lakini unapokuwa na roho ya kinyama, wewe unakuwa shetani. Jamaa kafanikiwa kukata. Kwa hiyo natokiongea ndio hicho. Akaa ngoja unaniunguza, unaniunguza. Shangaa nini? Tulia, ni mimi. Sio kwamba ni wao wanakuunguza. Wewe umesikia tu moto. Ah. Mpaka chozi limemtoka eti. Mchezo na moto ni. Haya. Jamaa kaamka. Hiyo kelele yake sasa. Piga moja bonge ya kelele hiyo. Wale viumbe wakawa wanakimbia wanarudi nyuma namna hiyo. Wanakimbia wanarudi nyuma. Kwa hiyo kelele tu achali yako. Anamuita bigi, bigi. Bigi akaanza kumfungulia binti. Ndugu yake sana alia, kambia wewe. Samla. Kanajipendekeza sasa. Kuna shida gani sasa? Kambia nimeumia. Ah, sawa sawa, haya nifungulie, nifungulie sasa. Haya. Nifungulie. Kabla Rona hajafika inaonekana walitakiwa kutoka hapa mapema iwezekanavyo. Saka akataka kumfungulia. Akaacha. Kambia wewe unafanyaje? Nini? Lugu niyo. Chishita. Hapa ni wapi? Chialeo. Hapa ni chini. Hebu kwanza nifungulie, nifungulie kwanza. Haraka. Akamfungulia. Sasa, tuzunguke kwa haraka. Shika shika. Nene, nene, kabe tuendeni wote. Sasa ikabidi watoke pale. Wakarudi jangwani. Wametoka sehemu ambayo walifichwa, wakati Ronald alitakiwa kuja pale ili wakute. Lakini cha kushangaza wameshajikomboa tayari wanaondoka pale. Tunarudi ama? Kambia tumbo nalo. Si unajua tena. Wakati wanatoka tu pale, kumbe kikosi ya kina Rona ilikuwa haiko mbali. Na wako na bunduki za kutosha. Mama Rona huyu hapa. Yuko na kikosi. Rona anateremka kwenye gari hiyo. Eh. Mwisho tumekutana. Chila yao fozo janda kai tiyo. Haka shetani kazamani kanonekana karebo we tulia. Jiaochu moshi lu he nige xiaohai. Kubali we mwenyewe na utupatie mtoto pamoja na Yivangxiang. Kambe wewe, ota. Wakaruhusiwa kikosi soge mbele. Jamaa kwa nakuja kama kimbunga namna hiyo. Baba na baba, wewe kakutanishwa na ukuta. Hiyo anaitwaga ukuta. Kambe mlinde mtoto. Sasa tengenezwa kimbunga nyingine. Hiyo kimbunga hiyo binti sio mchezo. Shoma nalia. Mshaulini anakuja baba na baba. Nikisanga anazuia risasi na upanga wake namna hiyo. Huyu jamani hatari. Sasa anapita na hizo shingo za mangati. Kama anazunguka namna hiyo. Sasa Rona katulia tu anaangalia. Kamcheki huyu kiumbe mmoja anaogopa ogopa karudi zake. Huyu mshaulini ni kiboko, bunduki haipiti hapo. Kapiga upepo hiyo. Anazuiliwa. Kata hiyo pepo ya mama. Huyo. Zunguka namna hiyo. Naparangana kavutwa. Wewe. Mama ni hatari. Rona fai. Shaulina anajitahidi kujizuia lakini huyu mama ni moto kuotea kikatiti. Yerra. Hao anakimbia na mtoto. Wewe. Sorry. Takiu kwenda mahali yote nyie. Mtoto ndo muhimu. Jamaa anajitahidi kujizuia mshaulini. Sister Luo. Sister Luo Tang. Ziao Kui akachukuliwa. Mtoto ambao anamuita Ziao Kui. Ziao Kui. Hiyo kelele huyo mtoto baba. Huyo mtoto ni hatari. Hiyo kelele yake ndio maana mtoto huyo anatakiwa. Sasa mama yangu. Ni kelele huyo mtoto moja tu. Ili kiumbe likaona Mungu wake. Sasa anasogelewa na mshaulini. Mama yangu. Nizoba. Wewe nenda. Fungulia ile cheni, yani kaikata ile cheni hapo kaambia aondoke zake yule. Shachi. Zeokui. Zeokui yuko chini. Kelele ya Zeokui ni hatari sana kupita maelezo. Wanawahi mahali mtoto alipo.
Huyu mtoto ana nguvu zisizo za kawaida. Mara ghafla, vumbi kali na upepo mkali unaonekana. I say, hii vumbi inaweza kuwa kuna hatari inakuja. Sasa mbaya zaidi ni kwamba Zeukui kapoteza fahamu. Wanakuja kuangalia mbele. Huyu hapa jamaa wangu afa anasikitika. Funua pale. Oh maskini. Sikutegemea kama ungeishia hivyo. Yaani kukuona ukiwa katika hali kama hiyo, kachukua hii ndio yenye nguvu. Inaniuma sana. Yoo jamiala, wada lao pengyo. Jamaa wangu wa zamani tumekutana tena. Yala. Miaka 3000. Haukujaga hapa, leo ndo umekuja, anamkumbuka. Shini? Mbe niwe shetani. Kaelekeza. Kaletwa kazee aka hapa se. Mzee, babu! Babu! Babu kasha kamatwa tayari. Huyo mtoto ndo tunayemtaka, mlete bwana. Leta na ile ramani ambayo jamalizika, kambe we, ota. Basi, babu yenu anakufa. Yashi rendo sha guang. Simna watu kadhaa tu ambao wamebaki. Chukua moja na mbili. Ukichukua ya tatu basi utakuwa umepata sheria. Babu anaongea nini huyu? Nani wa tatu? Tofauti kati ya mtu mzuri na shetani. Cheki mzee anachofanywa. Babu! Hapana! Basi tena, sasa utafanyaje? Jamaa wako anakuja wewe. Akakutanishwa na Shadow King. Binti mwenyewe akakata moto. Alafu anamvuta mtoto namna hiyo, kamchukua mtoto. Chali yako anakuja wewe. Kutanishwa mzito namna hiyo. Sasa zimwa. Yaani hapo wanafungiwa sehemu. Wanajitahidi lakini washafungiwa sehemu. Dogo akamchukua binti. Angalia kitu anachofanya Chali. Chali wa ajabu sana huyu. Kambe haya. Chukueni hao. Sawa sawa. Yaani hapo hawezi fanya kitu wote. Wanachukuliwa kama kuku tu. Maskini ya Mungu. Binti sasa. Mtoto ambaye ni Zeki kasha chukuliwa. Ile ramani ambaye jamalizika endo anaye uchali ndo anajua. Basi hakuwa na la kufanya kwa sababu mzee ameuawa. Akachora picha ya mzee. Eti kazika pale kaeka na kibao. Wambulu wambulu mkipita mnakuta mzee alizikwaga hapa. Nani? Mzee Silangola. Na mapengo yake mzee. Anakula ugoro kupita maelezo. No. I say, sasa jamaa wangu akapiga mahesabu. Atafanya nini? Mdingi alikuwa anamwambia achague kati ya kitu kizuri na kitu kibaya. Babu alikuwa mtu mwema sana. Kama hajwazo wala tuanja. Na ndo historia mzee. Mzee akupenda kuwa na gugu hata siku moja. Sasa aliyebaki ni Zeki. Na yeye ndo mtu pekee ambaye kabaki Zeki. Na yeye yuko katika wakati mgumu sana Zeki. Chali yako ana cheni ambayo yuko nayo. Cheni hii. Nambo yao ni fengshun hua shi. Anasema hii itakubariki wewe. Itakupa baraka zote. Akambalisha. Ule shenju hua shu. Alimpatia hiyo cheni. Binti akawa nakumbuka kitu sasa. Anambia hata gizani usikia ukakata tamaa hata kidogo kwamba hii cheni ni kwa ajili yako. Chukua angalifu mzuri juu yako, yani jilinde. Sasa jamaa unaenda wapi? Akaambia wewe nisubirie mimi. Anasepa. Binti anaambiwa msubirie, Chali yako inabidi aende kuwakomboa kina Zeki. Yeye binti abakie pale. Cheni hiyo itampa nguvu. Itamsaidia hapo alipo. Nakupenda. Mawenge anaondoka sasa kuelekea huko kwa ajili ya kwenda kumsaidia binti ambaye anamuita Zeki. Kazi ni kumsaidia Zeki sasa. Binti anaangalia ile cheni. Anafananisha ile cheni. Binti akakumbuka jambo asee. Mama! Kama ni msimuumize mtoto wangu. Lala chini haraka. Anakumbuka mama yake alivyouawa binti. Mama!
Kaise. Mama alikufa akiwa anamwangalia mtoto wake. Ghafla tu binti alichukuliwa. Kimbia haraka! Anakumbuka yaliyotokea maskini ya Mungu. Waliuawa wengi sana sababu tu Zeokui alikuwa anatafutwa. Wengine walichukuliwa wakawekewa alama. Waliwekewa alama ni pamoja na binti. Angalia alama aliwekewa katika shingo yake. Alikuwa anafanya hayo yote ni wivu. Sababu mtoto anafuata mpaka apatikane yule anayetakiwa. Wanawekewa alama, waliwekewa alama wote. Kwa hiyo huwezi enda mahali wote. Ni alama kwa alama, afa alama yenyewe ni ya moto say. Wakubwa wote waliuawa, yani wazazi wao. Sasa hawa wawili walikimbia. Huyu mmoja alikuwa na cheni yake shingoni, binti anaikumbuka. Anamkumbuka chali yako ase. Kumbe huyu Mawenge ni mtu ambaye alitoka naye sehemu moja. Ni mtu wake wa karibu wa tangu zamani utotoni. Leo binti ndo anajua. Ambaye hizi silver mbili, hii moja coin na hii silver. Zote ni kwa ajili ya mama. Na hii moja ni kwa ajili yako sasa na kukabidhi. Tena usisahau. Hata kama ukiwa gizani, usikate tumaini hata siku moja. Shuge mama. Mimi naondoka na kuachia hii. Ndio ile siku ndio walivotengana. Binti akabakia, chali yako yeye akasepaga. Ndio mpaka leo wamekuja kukutana tena, binti akiwa jui. Kumbe ndio huyo chali. Sasa binti akiwa yuko pale. Wakati ametulia pale. Ameambiwa sikate tamaa hata akiwa mahali popote. Kuja kushtuka, eh, nani mbele yake? I say. Wakati wa chali kashachukua kipikipiki chake. Zhenshang. 是的有啊,搜遍了,确实没有,那两个武者受尽酷刑,也不肯多说半句。 Sasa, huku, 单独关起, 嘟嘟, 嘟嘟, 嘟, 嘟, 嘟,嘟,嘟,嘟,嘟,嘟,嘟, 嘟,嘟,嘟, 嘟,嘟,嘟, 嘟,嘟, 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 嘟, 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 yule kiongozi mkubwa wa Ivo, baba yake na yule Rona, wao walikuwa wanataka asiamke kabisa ili huyu bwana mkubwa yeye apate nafasi. Sasa dogo huyu hapa kashangaa, mbona wanatoka haraka haraka wanakimbia kwenda wapi? Anajiuliza afanyaje. Mara ghafla kashangaa, hey, sige na kupara kupara kupara, akambe kufa. Oya, ngoja ngoja, ni muoga kinyama. Akambe tulia, huyu alisaidiwa. Saidia lazima utoe msaada siku zote. Kambe, ah, pangwa da ya. Umekuja kunisaidia, eh? Sema, hey. Chale yako ni bonge moja afisi, yani nikaoga kinyama. Nye rendo jida bawala. Hata kama viumbe vya kungata ngata kumbe vinasaidia. Cheki anavyokwenda faster. Kapita naye wewe. Eh, I am zoba. Mungu wangu. Sasa wao wanahangaika na wewe kiumbe. Okay. Sasa hapa pana zamu. Kumbuka huyu na yeye anatakiwa ili kuikamilisha Datang, huyu pia anatakiwa apatikane. Sababu ana mkubwa kujua hilo. Dogo akazama. Information haikamiliki bila huyu. Marhi. Aya. Nikaoga nakwambia. Safi, imamba sana chali yangu. Wakaendelea kuzama ndani. Mama yangu. Baba na baba. Usicheze na wama viumbe ase. Anashambulia kinoma noma. Ili chali yako apite. Kumbe wewe ni mkorofi hivyo, eh? Uwe nauliza hata maoni yangu kwanza. Sasa ukikutwa hivyo itakuwaje? Namsimamisha vile vile. Kamwekea na bunduki yake pale. Kisha mngata mmoja tayari. Kambe, okay, haya sawa. Okay, nimekusamehe basi. Nimekusamehe chali yangu. Kamchukua na huyu. Anamweka kama mtu ambaye yuko lindoni. Bila shaka wakaendelea kusepa zao.
Sasa hii alama hii. Kwe! Moja hapo kati ya waliwekewa hii alama ni uchali pia. Anjore. Sema la, hii sehemu ndo sehemu ambao tuliwekewa alama. Pale walipowekewa alama ni hapa, kaisha paona na mikumbuka. Oda. Yani kwenye majukumu yako unalala? Eh? Mara kadondoka. Eh? So salama. Kuna mtu kavamia hapa. Sasa je, tumeshashtukiwa hapa. Haraka! Wameshapatiwa habari kwamba kuna mtu kavamia. Piga risasi. Huyo kiumbe kwani anafahamu mjomba? Wanasepa. Mtoto saizi ndo anapata fahamu. Angalia kwenye paji lake la uso kuna mwanga unatoka namna hiyo. Sila, chupa kwa yuma. Kaamka huyo, karipoti kwa mfalme. Na shaksu pao tada kwae. Me chwa. Uyo mtoto. Say. Washuogo. Nimesema. Wa. Msiniangushe tena. Yuma, haizi sila. Shadow King, mtoto ameamka. Endeleeni kutuma watu kwa ajili ya kufuatilia rekodi ambayo bado haijakamilika. Charlotte. Na mkimpata uchalimu weni. Yani siamini. Chali yako eti kafanikiwa kutoroka. Kakimbia. Toto. Sasa karudi paka huku. Anamtafuta binti. Binti haonekani. Ni moto tumebakia pale. Sasa ukiumbe anajuaga cha kufanya. Yamako anakuja kugeuka na shangaa binti kashatekwa tayari maana Rona hakufa. Rona kumbe yu hai. Fangita. Mwache binti. Ni mjuri yao jega. Unachokitaka hiki hapa. Tanki. Usimpatie. Ayo. Na. Ajabu kweli. Yaani nimeguswa hata na hii DCM. Sasa kwa karudisha kwanza ile. Hebu angalia kwa makini. Wewe ni kijana mzuri tu, eh? Nipatie rekodi. Alafu nisaidie nimpate na ule mtoto. Hapo ndo utakuwa umemsaidia ubinti. Oh. Shima? Ah. Washo ni chao, chupa kwai. Nimekuambia wewe ni mjinga. Piga risasi mzee. Wapi? Kiumbe huyo. Asi akapigwa chuma huyo kiumbe na Rona. Charlie! Kangi! Binti alizuia ile chuma se. Uya! No! Oh! Charlie yako alikuwa anampendaga huyo manzi kupita maelezo. Lile kiumbe likaamua kupita na huyo Rona. Ngata ngata Rona namna hiyo. Tafuna tafuna utafikiri mtu na manzi yake wao kwenye nani lakini kumbe likiumbe lina hasira. Yeye kunipiga risasi mimi. Rona akawa tayari ameshangatwa. Na hawa sio binadamu wa kawaida. Kikung'ata marake kuna sumu inakuwa ipo. Kushnei. Luto. Jamaa anashangaa damu ase. Luto. Chani. Winti anamuita Kangli. Anaambia naenda kuonana na babu. Anasema pana usifanye hivyo sasa utaniacha na nani? Hakuna kitakachotokea tu unajua? Hakuna kitakachoweza kutokea kaambia pana lazima umsaidie lazima umsaidie mtoto ule kwanza. Najua. Anasema basi kama unajua kumbuka wewe ndio shujaa wangu. Fanya hiyo kazi kamsaidie mtoto. Anasema kama tuweze hata kusaidia wewe. Akaambia ukumbuki mara yetu ya kwanza tulionana. Nakumbuka si pale mtaani kule. Binti anasema amna. Akatoa hii. Unaona hizi? He? Jamaa kashangaa. Anamkumbuka sawa mtoto kike. Walikimbiaga wote kwa pamoja. Hii moja ni kwa ajili yako. Anakumbuka yeye ndo alimpaga mtoto huyu wa kike. Hii ya Silver. Kumbe ni wewe ese. Sasa ni wewe mbona unaniacha? Nilikuwa nakutafuta. Akaambia sasa umeshanipata. Ambie ndio lakini sasa mimi kwa usife basi. Usife. Nakupenda eti. Anaambia Kangli,
Nakupenda pia chali yangu. Nakupenda. Anakuja kumpenda kwenye mwishoni kabisa. Ah, see, hii mambo ya kupia, kupendana saa za mwisho na dakika za sekunde za Israeli. Binti akapoteza uhai pale pale. Yo. Kumbuka Silangola alikuwa amesinzia. Sasa kumebakishwa na minongono tu. Maana yake ni kwamba katoto kameshachukuliwa kakafungwa hapa. Wale mashujaa wawili nao wamefungwa pale. Wameletwa na watu. Watu wameitwa waje washuhudie. Sasa data inatakiwa itokee. Wameletwa hawa wataalamu wa kumaliza mchakato. Jamaa yako anataka abebe nguvu. Watu wanamsujudia na kumpigia magoti mfalme. Maisha marefu, maisha milele mfalme. Yani yeye ndo mfalme wa huruma. Maisha milele mfalme wa huruma, mfalme. Chongisha. Anambia jana, vision ya jana inasema ni monster invasion. Mtongjiangshi. Hilo ni onyo ambalo litolewa. Ina maana kuna matatizo makubwa sana yanakuja. Na Shadow atawalinda. Nitawalinde ni nyote kublast hii dunia. Sasa hawa mashetani wawili nimewafunga hapa. Na nimegundua kwamba kuna damu ya huyu mtoto inatakiwa. Inatakiwa itolewe sadaka kwa Mungu. Muue huyo mtoto. Watu wanasherekea kwamba mtoto auawe ili hiyo sadaka iwe imetolewa. Ni mambo ya shalata, shalata. Ukisikia mchina anasema shalata kimbia. Hapo ni kuchinjwa, yani kuuawa. Mwezi mzuri usiku wa leo Kushi. Miaka 1000 iliyopita ndani ya Baijiu. Taji huijenda. Mambo kama haya ndo yalitokea. Shi. Muda umeenda haraka haraka sana. Kuchi. Kila kitu kishabadilika tayari. Haishi hoko. Lakini ule mwezi bado uko pale pale. Mwezi bado ni mwezi tu. Hata jua halijabadilika. Watu watabadilika, dunia itabadilika, mwezi unabaki kwa mwezi. Aibu kweli. Hai. Ah! Hai, shundi. Oya. Nijidao. Unajua nini chali yangu? Mlima wa juu uko wapi unajua? Ambia mna. Kame. Ah. Unchio ya. Moonlight ya leo nzuri sana. Nikajua ungenipeleka huko bwana jamaa wangu. Hmm? Ni pambia jewe. Jisho. Tu shashihola. Bro. Huu muda gani? Huu unataka kumfanya nini? Akambia. Sijali. Shisha. Wewe waambie tu. Yushu. Waambie Mungu nini na shetani nini? Hmm? Ah, Mungu na shetani. Mungu, shetani. Alafu njaa, njaa, njaa tumbo likafanya. Yeah. Kweli nitakuwa na njaa, eh? Wewe mashaji tokia. Nitakuwa na njaa. Haraka, tafuteni katika sehemu ya jangwa. Kutai jela. Chali yako akiwa hapa nakumbuka mzee alimwambia chukua ya kwanza, chukua ya pili. Ya tatu utakuwa umepata sheria. Sasa kama umechukua zote wewe, ina maana utakuwa umekosea. Chukua ya kwanza, chukua ya pili. Ya tatu itakuwa sheria. Hiyo ndo kauli ya mzee mzima Mahmudu Saiki. Chali yako akaichukua ile ramani. Wakati anachukua ile ramani, kumbe tayari walishafika. Akawa naifunua namna hii. Ni muda wa festival. Muwe muwe. Dogo atauawa sawa, lakini je itakuwa aje? Nguvu zitapatikana? Watu wanashangilia kuua. Mara akasikia mlipuko huko. Tena upande mwingine akaona Nani? Nini tena baba? Wote wakashangaa kuna mwanga mkali. Alafu kibotoboto inakuja namna hiyo.
Unajua kibotoboto wewe? Watu wanapisha kibotoboto inafika. Changli. Kangli. Anasema yeye. Ah. Na honda. Wewe fara wa zamani. Hii ndo unataka? Unfinished records. Aya chukua. Wakachangaa mipewa unfinished record ni yenyewe. Miaka 3000 nimekuwa nikiisubiri. Leo nimeipata. Akaifunua. Saka inua juu hivyo ili ilete matokeo. Lakini yeye anashangaa matokeo hamna. Watu wanashangaa eh. Inawezekanaje? Mbona hamna chochote? Akambia safi, safi. Hiyo shape nzuri sana mzee wa zamani. Kashiwanga. Umechukia eh? Feng, kaniishangaa. Hiyo si style. Zamahoy. Na afu hiyo style sio kama unavyofikiria. Haitakiwi wewe hivyo. Ha? Of course ni kwa sababu wewe ni mjinga. Wewe umesemaje? Nimesema wewe ni mjinga. Nairon. Wewe hujai kusikia ta content yoyote iliyoko hapo. Fangisha ta. Anamemshieni huyo mtoto. Ina maana anatakiwa kufanya hivyo ni mtoto. Mtoto akaletwa. Akata. Shika fungua. Chunga. Please. Daka. Fungua. Dogo akaambiwa fungue. Akafunua namna hiyo. Bado vile vile tu. Jamaa kachukua. Chihuo. Wewe mjinga. Sure. Hii ni fake, akaambia fake. Hiyo ndio yenyewe wewe. Akaichukua. Yes. Akainua namna hiyo. Hala. Kumbe alikuwa sio huyu mtoto. Mwenye nguvu na uwezo ni huyu hapa. Huyu ndo mwenye kila kitu. Angalia hiyo alama hiyo hapo kwenye paji la uso. Ilikuwaje? Baada ya kuwa anafungua ile akasikia young people. Kila kitu katika hii dunia kiko empty. Yaani anakumbuka maneno yale mzee akafunga macho. Iache dunia iwe huru. Tafuta kujiamini wewe mwenyewe. Yaani jiamini wewe mwenyewe na jitokeze wewe mwenyewe. Sasa alipo I say alipo yavuta matukio yote. Kwanzia watu wake wa karibu wote yakaingia kwenye akili yake. Kila kitu kikarudi kama kilivyokuwa namna hiyo. Anawakumbuka wote, hasa anamkumbuka mtoto wa kike asei. Hapo ndo alipo chafukwa mzee. Unaambiwa kumbe kile kitu alichokuwa amekishika ile unfinished ikafumalizika. Wanasema ala, yule mtoto ndo huyu kumbe. Anaambia kumbe ni huyo, mkamateni. Nani mwenye hiyo nguvu na huo uwezo? Wakati kasha kamilisha data. Wewe utakuwa na nguvu gani ya kumgusa? Wale wote wakamaliza wakarudisha namna hiyo. Motong. Hichi hichi ni kipande cha shetani. Motong. Shetani huyu. Huyu wa kuangamizwa akaambia wewe. Wewe mzee wewe ni fala ni wewe unafikiri hawa ni wajinga? Kibira. Wao wenyewe wanajua. Mimi ni golden handsome. Ni vivinye magic tu kidogo. Akapiga mduzu. Shangaa watu wanakuja ameshambadilika. Wewe wazee. Jimba. Nikwambia ni kitu. Huyu mbwa ametutelekeza, ametufanyia ujinga miaka mingi sana. Yeye ndo shetani. Huyu ndo amekuwa akitupiga alama chapa katika mgongo wetu. Amekuwa akiwaua ndugu zetu. Huyu ndo shetani ukweli. Akaamua kucheza na watu namna hiyo. Kwanza anachokifanya umekiona? Say. Baba na baba. Tupe yeye nguvu tale yako anazuia. Sasa hivi hapa Kangli amekuwa mbaya. Huwezi amini mambo haya. Muangalie Kangli. Anaambia chukua watu waondoe wote. Sasa Kangli anaamua kucheza na huyu mangata akaitupa hiyo unfinished record hapo juu. Sasa je? Anamgusa na unfinished record namna hiyo. Akaona atumie nguvu kumteka mtoto. Yes. Kangli anakuja. Mnyama wa jamani. Baba la baba. Anacheza na hawa wawili lakini Kangli amekuwa mbaya kupita maelezo. Wewe sikuamini mambo hayo. Jomba nakimbia, nataka kwenda ukanazuiliwa. Huku utaenda wapi baba? Data ngimesha kamilika. Popote utakapotaka kwenda ufiki. Wewe. Kangli afai. Data inamzunguka hapo juu la namna hiyo. Unfinished records imefanya kazi. Chale yako anakuja. Zama hapo ndichi namna hiyo. Mtuliza. Bado hataki kuamini kwamba yeye hamwezi Kangli. Kangli kama mbaya.
Hiyo ndo vita yao sasa. Bablinye so mchezo. Ni zinapigwa bala hapo juu. Kangiwi hapa. Mbona alipenda ye mwenyewe .com. Na Unfinished Records yote anaikusanya namna hiyo. Yes, kila kitu kimekaa mamba sana. Yes, anawafungulia pale sasa namna hiyo. Yes. Kale katoto na kanyeo kana hiyo alama, lakini Kanglia kwake ndo anafanya kazi. Sasa kila kitu kinatoka kwa Kanglia. Unfinished Records. Au sio? Namna hiyo. Hii hapa. Dunia kweli inatakiwa ipatikane. Maisha yaendelee. Watu waishi kwa amani. Hakuna cha shetani wa kuwasumbua tena. Ikidude akakichukua, alikuja akakiweka huko. Alikuja kukifukia huko. Chilushu. Nasema tukutegemea kwamba Kanglia angekuwa ndo mtu ambaye ni mlinzi na msaada wetu. Sasa wewe utakuwa mwisho ambao utamlinda mtoto na utakuwa na mtoto kwa sababu wewe ni mtu wa pekee. Anasema huyu muache akaya papa. Anaweza kaongea na babu yake, akaongea na Luoluo pia pamoja. Ghafla njia yao ile pale. Anasema tukujua kwamba hichi kioo cha siri kingejitokeza hapa. Tuna mengi ya kufanya sana. Bwana, sitasahau ulotufanyia. Wewe ni mtu mwema mwenye upendo sana Kangli. Ila hatutaki kukuweka hatarini zaidi, maana bado tuna mission nyingi za kufanya. Picha ya babu aliichora yeye. Leo kila kitu kimekaa sawa. Anasema shetani kashaondoka sasa. Basi twende. Oya twende tu. Twende. Ni vyema kuondoka katika dunia hii kwa sababu ni bad world. Dunia mbaya ndo hii. Ile sehemu ya kioo cha siri cha mapitio inaonekana namna ile. Pale kale kadude alichokuwa amekafukia kakaota kama kamti fulani hivi. Ebona, nakukumbusha tu kwamba hii ni ngoma ya ukweli kabisa, wanaita bad world. Na hapa ndo tumefika mwisho wa bad world. Tukutane tena katika vigongo vingine vya ukweli vitakavyoweza kujitokeza hapa mbeleni. Sauti ya mnyama mitamboni. Bablinyo baba la baba. Baba baba la baba. Washaanza kutuonesha walivyokuwa wanatudanganya.